Hello guys, karibuni sana katika China Game Series. Leo katika video hii hapa nakuelekeza jinsi ya kudownload moja kwa moja game la mabasi ya Tanzania Full Vision. Game hii hapa ni nzuri sana, tumeongeza vitu vingi sana guys kama mnavyoiona. Tumefanya update mpya nzuri sana ambazo kupitia hapa game vile vile mwenyewe utaweza kutumia gari kali zenye uasilia. Tutofautishe jamani kati ya kuweka skin kwenye mabasi na kutumia gari original jamani. Wengi tunatumiaga maskini ambazo zinakuwa tu hazifiti vizuri. Lakini hii ukiangalia basi azotumia mimi hizi hapa ni basi classic. Ni game ambalo limetengenezwa vizuri. Kwa hiyo ukilipata hapa game moja kwa moja utazipata na moods ambazo utaweza kuziimport na utaweza kuziweka kwenye garage na ukazitumia. Sio lile basi lile moja la maleo wewe ukawa tu unalibashabesha skin, hapana. Unapewa gari kama G7 Scania, kama utapewa Mega Zongtong, utapewa sijui haya zile kimbinyiko, yani utapewa gari zote zozifahamu hii kampuni zote na aina ya gari zote ambazo wewe unakuwa unazijua za mabasi utapewa na utaweza kuzitumia. Sasa mimi siwezi nikawa nazitumia zote, si unajua ni video moja ambapo naelekeza. Kwa hiyo nimetengeneza kwenye nikiwa na hii hapa basi hii nilochagua Mitamid, na kuna gari nyingi sana ningekuwa na uwezo wa kuonyesha kwa mara moja. Nina vitu vingi sana kwa ambavyo siwezi nikaviweka hapa, unajua nikiweka kila kitu hapa video itakuwa ndefu sana. So cha kufanya cha msingi cha sekondari, make sure una subscribe kwanza katika hapa channel. Vile vile baada ya kumaliza kusubscribe, make sure unabonyeza link hapo chini na download game lako vizuri kabisa. Ile game ni kali guys. Ukishindwa taratibu nyingine yoyote ile, kama una link hujapata link, make sure unakuja direct kwenye WhatsApp yangu na ninakupatia maelekezo yote na mwongozo mzima kupata ile hapa game. Ni game moja kali, game moja mashine sana kama mnavyoona hiyo. Kwao linawalisia vitu vingi sana. Ukiangalia nivyo ninavyocheza mimi hapa. Napata changamoto sana. Mtu mwingine anakuja kwangu anza kuniambia kwamba hizi sijui na download wapi guys. Hii ni simu yangu mwenyewe na ninacheza game mwenyewe. Kuna mtu mwingine anakuja anza kuniambia bro, nataka nione unavyocheza. Sasa unanyoshacheza. Kusema kama ulishaona huku, ni kitu kile kipo lile jamani. Kitu ambacho unaona huku na kitu ambacho kipo vile vile. Kwa hiyo link zote zipo hapo chini description. Kuanzia link ya WhatsApp direct kuja kwangu mimi pamoja na link ambazo tutakuwezesha wewe kudownload game. Kwa make sure na ukishindwa kabisa mwongozo mzima, make sure unanitafuta unanicheki kwenye namba zangu mimi. Namba zangu mimi watu wengine vivyo kwenye namba tunavyowaweza. Yaani utakuta mtu nimetoa mwongozo anakuja kucomment hapo. Anakuambia link iko wapi? Au sio na comment. Sasa sijui mara watazamaji maelekezo ya video hawaelewi nini nimeongea mimi kwenye video. Guys, nifuate mimi nikuelekeze. Unaelewa namba yangu mimi ni moja tu mshone 40. Naonaga watu wengi sana wanakuja wanaanza kusema wao sijui kuna mtu nilimtumia buku, anitumie game, akaona sijui nini na nini, vitu vingi kule sababu mwisho siku amekuja kwangu mimi direct. Mimi namuizaga tu mpaka amekuja kwangu mimi, ulikuwa wapi muda wote kuja kwangu mimi? Baada kuwa umesha kutana mtu ambaye hajakufanyia kazi yako vizuri, hajakuigia game, unaanza kuja kupata malalamiko kwangu mimi. Kwa hiyo guys, asanteni kwa wote ambao mna subscribe channel hii hapa, mnazidi mna share sana kwa watu wengine tofauti tofauti. Na wakaribisha kwenye group letu la WhatsApp guys. Kuingia kwenye group letu la WhatsApp ni 5000. Ukilipia shilingi 5000 guys unapata moods nyingi tu, unapata vitu vingi sana, unapata hivi mambo ya speed hacking haya, mambo ya easy basi hizi ndio hizo huko unazipata for free kabisa. Kuna mtu kala mkenge pale. Nitapita kweli hapa? Kibishi. Ni siwezi. I say guys, kama mnavyoona hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nipende tu kuwakaribisheni sana, msisite kuja na kuweza kurudi. Kwa hiyo wewe cheza hii hapa game, umeenjoy. Tazama, ukitazama umeipenda, umeenjoy, nitafute. Ndio maana nakuwekea hii hapa video guys. Yaani nikushawishi kwamba game ndio lipo hivi. Umeona kama ni mtu mpenzi wa magame haya, sifikiri game ni New Vision utashindwa kucheza. Kwani New Vision ya mabasi ya Kitanzania ni game moja nzuri, game moja kali sana guys. Kwa hiyo downloadini, link zipo hapo chat description. Njoo kwangu direct, mimi nitakupa mwongozo mzima wa kuseti hapa game mpaka mwisho, kila kitu full jamani. Siwezi kuweka hapa jinsi ya kuseti game, hilo YouTube tumekatazwa. Naambieni wazi. Kwa hiyo video za kuseti kila kitu, maelekezo, audio yangu, voice yangu, ukinifuata direct WhatsApp mimi kule nitakupa mwongozo mzima. Kwa hiyo kitu ambacho kila mtu anapata na wengine washapata hii game sana. Kuna watu wengine wana daudi magame game lela zamani. Umeona? Hii game ni jipya jamani. Kama una ile hapa game mbele unabidi ubadilishe. Kwa mtu wengine mpaka leo anayo ile ya 3.71 ya zamani ile. Kwa hiyo hivyo.